Lulu Diva. Lulu angu. Ndiye huyu aliyekuumiza eh? Mhm. Huyu ndiye aliyesambaza. Pole. Nataka nikukumbushe kuhusu dunia yetu. Na urafiki mbaya uliopo kati ya mitandao na umaarufu. Nisikilize mimi. Ningeweza kufikishia hili kwenye komenti ndefu chini ya posti yako yote mpya. Au ningekwambia haya tukiwa ndani. Jikoni ulikonizoesha kunipikia. Mimi nimeingia studio Lulu. Simanze jua jamii yangu na pole kwa ukimya wako. Vinanifanya nisimame nyuma ya mic nitete na wewe. Na yote anayebahatika kunisikia. Nitaongea Diva. Naongea. Haujakuwa wa kwanza. Kuna kumbukumbu zimebebwa na macho yetu kuhusu aina matukio kama yako. Ambayo tunatamani siku zirudi nyuma. Ili tusiwe tumeyashuhudia kwenye simu zetu. Hebu jitazame. Kama mkosaji tu na sio mmalizaji wa maisha. Nilisikia umekunywa sumu. Da. Jicho lako limeangalia uzito wa mbolea kwenye chepe bovu. Na kukumbusha Diva, mikono yako haijabeba laana. Imebeba kosa tu. Bado wewe ni mtu katika wale walioamua kuishi kwenye ulimwengu wake. Ichukie simu na uamuzi wako. Lakini usijione kama hauna nafasi ya pili kwa kosa lisilokuwa la mara ya kwanza kwenye macho yetu. Limefanywa na wengi, ila kwa wewe hii ni mara yako ya kwanza, tumelibeba. Tunajua Lulu, wanaokupa pole za kinafiki ni wale waliohesabu kuwa ya kwao tumeyasahau, japo yalizidi ukubwa wa hili la kwako la leo. Tunajua machozi hayachagui siku za furaha Lulu, ndio maana huwa tunalia kwa kuwapokea waliorudi kutoka safarini. Iruke kwa hatua za mtu mzima hii kamba iliyokuangusha. Simama na uchague kuwa imara. Litapita kama mengine. Kwa upande wa mwanaume ambaye wewe unajihisi mjanja kuvujisha video hii, na yeyote mwenye tabia mbovu kama hii, nipe sikio lako tafadhali. Wewe unajiita mwanaume? Unajiita kidume? Kuacha kwenye mahusiano hakuyahitaji maamuzi yenu mnayoyaita kukomoa kwa kuvujisha faragha mlizooneshwa nyakati zile mnapendana. Kila kitu kina mwisho bro. Ni ushamba kutokubali matokeo ya kusambaza utu wa dada zetu. Walijilipua kwenu kwa sababu wanawapenda. Klipi yake hata kama imebeba sekunde tatu, usiitumie kama fimbo. Hujui imebeba hatima ipi kwa wanaomuamini. Mwamba ulichokifanya ni ushamba. Ukishamaliza kumshikisha adabu kama unavyodai, kuwa una uhakika pia kwenye ukoo wako hakuna mwenye jinsia ya kike. Si unafahamu? Bro, chizi huwa anachekesha akiwa hatokei kwenye familia inayokuhusu. Kwa sasa kila mwenye bando anaonyesha uhodari wake wa kusambaza video. Tusisahau kila lenye sura lina kisogo pia. Tukimalizana na Lulu, watafute na dada na shangazi zetu. Bro, karma ipo na inazunguka. Asili itakukumbusha ipo siku. Na nyie dada zetu, kwenye kizazi kinachomiliki wanaume wanaotaka uthibitisho kuwa waliwahi kuwa na mahusiano na nyie kwa marafiki zao, kuweni makini mbele ya kamera zenu. Zipo namna nyingi za kumuonyesha kuwa unampenda kabla hujajirekodi video unayoamini haitasambaa mbele ya mwanaume usimjua. Unaishi kwenye jamii inayohukumu hitimisho la kikao, sio dhamira iliyojadiliwa. Video ikitufikia mtaani, tunamlaumu mhusika na si aliyesambaza. Ndivyo tulivyoumbwa wanafiki wa Kitanzania. Leo niishie hapa. Ujumbe wangu upo kwenye kuonya na kukataza kila kinachoendelea mtandaoni. Ubinadamu wetu unapimwa na utu na sio kitu. Lulu, niandalie makange yangu na ndizi. Nakuja mama.